na kutusema Bwana Yesu, mambo ninayopita, mengine magumu sana, mengine kama maji mengi, mengine kama moto wenye uwezo wa kuteketeza mtu akaisha kabisa. Lakini Bwana, siri ya njia hii, kilichofichwa kwenye safari hii, kilichofichwa kwenye bahari ya Shamu kuwa imesimama mbele yangu leo, kilichofichwa ndani ya Jordan hii bali imesimama mbele yangu leo, ni wewe unakijua. Ninachagua kukuamini Bwana na kupita pamoja nawe, kwa kuwa imeandikwa, nijapopita kwenye maji mengi hayatanigharikisha, nijapopita kwenye moto hautaniteketeza, nijapopita kwenye bonde la mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana hu pamoja nami, gongo lako na fimbo lako zanifariji, kikombe changu kimejaa na kufurika, mekipaka mafuta kichwa changu, nami nitakaa kwenye nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu. Nitauona uzuri wa Bwana kwenye inji ya walio hai. Sitatayarika jeshi lijapo jipanga kinyume na maisha yangu, nitapita katikati yao, alitaniweza, nitaruka ukuta, nitapenya katikati ya jeshi kuu, nitatokea na mwenge wa uzuri wa Bwana, nitaona wema wake Bwana katika inji ya walio hai. Moyo wangu huu imara wakati ambao nazungukwa pande zote, Bwana ataniokoa. Bwana ndiye mtetezi wangu, Bwana ndiye kinga langu, Bwana ndiye ngao, ndiye tumaini langu. Nimwogope nani? Sitamwogopa mwanadamu ambaye ni mwili na damu. Baba u pamoja nami, nguvu zao ni za mikono ya nyama, lakini Bwana yu upande wetu. Tutamwogopa nani? Tunashinda vita hizi. Ninayaweza mambo yote ndani yake anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote ndani yake anitiaye nguvu. Nitashinda na kupanda mpaka kwenye kilele. Nitauona wema wa Bwana, na kwenye mlima wa Bwana nitaiona nchi ya ahadi, na macho yangu yatazimia mpaka nimeingia kwenye nchi ya ahadi. Ninakushukuru Mfalme, kwa maana hu pamoja nami. Hebu mpatie Bwana shukrani kwa dakika mbili tatu. Mwambie Bwana asante kwa dakika mbili tatu.